Mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yako ya Graphics Tanzania ambapo tunajifunza mambo ya production, video production na photography. Na leo tunaendelea na somo letu, somo namba 2. Jana tulipoishia, tunafungua Premiere Pro. Jana tulifanya introduction tu kwa haraka haraka na tukaangalia jinsi ya kuimport video. Leo tunafungua Premiere Pro alafu unafungua somo la jana ambalo tuliishia ni hili hapa. Ukifungua utaona tulipoishia pale tulipoishia jana. Kwa hiyo tunaendelea hapo leo. Kwa hiyo basi ukishafungua Premiere Pro alafu tukija hapa kwenye editing unabadilisha kutoka kwenye unakuja kwenye hii hapa color unakuja kwenye editing. Ukija kwenye editing hapo tukidouble click footage yetu ya jana utaona ni hii hapa tuliishia hapa jana na tuliweza kuimport kwenye Premiere Pro kawaida. Unaona? Sasa nilikwambia kwamba tunakwenda kuangalia hizi interface zote. Tuna hii hapa, tuna hii na hii hapa. Na pia tuna hizi option hapa juu kama unavyoziona za kutusaidia sisi kwenye kuedit. Kwa mara nyingi utakuwa unatumia hii option ya editing hapa juu, unaona? Haya. Kwa mfano sasa nikitaka kuanza kuedit video hii, unaona naweza nikachukua mouse yangu nikafanya hivi, nikashika hii wanasema kuscroll, nikapeleka mbele na nyuma ili kuonyesha kwa mfano nataka video yangu labda ianzie hapa. Sitaki ianzie labda mwanzo, nataka ianzie hapa. Unaona eh? Kwa hiyo hii ukishika hii button hapa, ukifanya upeleka kushoto na kulia, inakusaidia kuscroll kujua kwamba video yangu inaanzia wapi, inaishia wapi. Na kama unavyoona hapa tayari iko highlighted, niki right click nasema clear in and out, itaondoka hiyo rangi. Cha kufanya sasa, twende tuchukue kwa mfano, tusikilize video hii hapa. Nakwenda kuangalia jinsi gani ya kuagiza bidhaa kwa njia ya AliExpress. AliExpress ni kampuni kubwa tu ambayo iko China. Unaona? Kwa hiyo nataka labda unaona hapo nilikuwa sijaanza bado kuongea. Kwa hiyo nataka nianzie pale ambapo naanza kuongea. Je, naanzia nachukuaje clip? Unaangalia video yako mpaka pale unaanza kuongea, unaweza kusogeza mbele kama inakuchelewesha. Unaona tunaanzia hapo. Imeanzia hapo. Unaona pale ambapo unataka kuanza kuongea, unakuja sasa unaona hapa, hii imeandikwa mark in. Hii ni mark in, hii ni mark out. Kwa unabonyeza mark in. Na hapo nataka nianzie in, hapo ndio nianzie kuchukua video yangu. Mambo vipi Africa? Unaona? Mambo vipi Africa? Francis hapa kutoka Tech Africa. Unaona, lakini sasa pia nimeona kwamba kumbe nilikosea kuanza. Kwa hiyo ya kwanza mambo vipi Africa? Francis hapa kutoka Tech Africa. Leo tunakwenda kuangalia jinsi naanzia hapo unachukua hapo. Unaona? So mark in. Mambo vipi Africa? Francis hapa kutoka Tech Africa. Leo tunakwenda kuangalia jinsi gani ya kuagiza bidhaa kwa njia ya AliExpress. AliExpress ni kampuni kubwa tu ambayo iko China. Kwa hiyo unaona ukitaka kuchukua mpaka hapo unasema mpaka hapo unachukua. Unasema mark out. Unasema mark out. Na kama unapenda basi hii video ya kuagiza vitu kutoka China nimeshaifanya iko kwenye channel yangu nyingine ambayo inaitwa Tech Africa ambayo naongelea mambo ya technology. Kwa hiyo nita link kwenye video hii unaweza kuiangalia pia. Kwa hiyo tutakwenda kufanya hiyo video jinsi ya kuedit hiyo video kuanzia mwanzo hadi mwisho nitakuonyesha. Sasa nimeshakuonyesha tayari jinsi ya kuchukua video kutoka mark in alafu mark out. Maana yake video yangu nataka ianzie hapa na iishie hapa. Sasa nikitaka kuanza kwa hii tunaita ni preview. Hii inaitwa preview window. Preview window. Ni sehemu ambayo inakuonyesha tu wewe video yako ambayo unataka kuedit. Alafu ukitoa kwenye preview window ndio tunapeleka sehemu ya kueditia ambayo tunaita ni kwenye sequence au timeline. Sasa basi tunaipelekaje video kwenye sequence au timeline? Yani unashikilia kwenye mouse yako, unabonyeza mouse bila kuachia, alafu hapa unaweka mouse yako hapa, unabonyeza mouse bila kuachia, itabadilika itakuwa kama mkono. Unaona inabadilika itakuwa kama mkono. Ukishabonyeza bila kuachia inabadilika kama mkono, unaona? Kasa yangu inabadilika kama mkono. Unavuta una drag mpaka hapa. Unaleta hapa chini kulia, upande wa chini kulia kwenye nini? Kwenye timeline au sequence. Alafu ukiachia bam, ukiachia video yako imeshakuja kwenye sehemu ya kueditia. Unaona eh? Video yako imeshahamia kwenye sehemu ya kueditia. Kwa hiyo sasa hivi nikiplay mambo vipi Africa? Francis hapa kutoka Tech Africa. Leo tunakwenda kuangalia jinsi gani ya kuagiza bidhaa. Unaona eh?
Kwa hiyo hivyo video yangu imeshakuja kwenye sequence. Sasa hapa ndio unaweza ukaedit ukafanya kila kitu unachokitaka. Unaweza ukaedit ukafanya kila unachokitaka. Kwa hiyo tunaanza sasa. Kwa mfano nimeshaona tayari, nimeshachukua hiyo clip, nimeipenda na nataka labda nifanyeje? Nikate hii clip kwa katikati. Unaona? Kuna hizi tools hapa. Unaziona hizi tools hapa? V5 inatusaidia. Hii hapa selection tool ni V. Nikibonyeza V inanisaidia mimi kushika na kumove around. Yaani naweza ngechukua nikeleta huku nikapeleka huku hii sequence yangu ya video. Unaona? Kwa mfano basi nataka niweke muziki labda mwanzoni hapo kwenye video yangu kwa ajili ya introduction, niweke background music fulani, nasogeza mbele kidogo hii. Unaona Au kama nataka niweke clip nyingine kwa nyuma, naweza nikasogeza mbele nikaweka clip nyingine hapa au nikiweka nyingine hapa kwa mbele. Nikitaka kukata sasa. Cut ni hii hapa. C. Cut ni C, yani ningetaka kukata clip yangu ni nini? Ni C. Kwa hiyo nikibonyeza C au nikachukua mouse nikabonyeza hapa kwenye razor tool, itaniwezesha mimi kukata clip yangu. Naweza nikakata hata katika vifungu vingi, yani vingi unavyotaka. Unaona? Unaweza kukatakata clip. Na nikabonyeza V nikarudi kwenye option ya kusogeza, sababu lazima ukitoa kwenye C lazima ubonyeze V ili kurudi kwenye option ya kawaida. Unaona nimekatakata vipande vingapi vya clip yangu? Vipande vingi vya kutosha. Unaona? Sasa nikitaka kurudi kawaida naenda nafanya undo. Kwa undo kwenye Premiere Pro hii hapa mimi nimeweka shortcut yangu kwa undo ni G. Baadaye nitakuonyesha jinsi gani ya kuweka shortcut ili zikurahisishie kufanya video editing kama professional. Kwa hiyo nikibonyeza G bila kuachia G, nabonyeza 1 2 3 4 5 zinarudi zote. Nabonyeza tena chap, clip yangu imerudi kwa kawaida. Hapo nimeundo kila kitu. Unaona? Nikitaka kuredo sasa yale mabadiliko nilifanya ninataka niyarudishe, nabonyeza tu F. Unaona? Tumerudi pale pale kwa mwanzo. Kwa hiyo kwa undo tumesharudi pale mwanzo. Hiyo ndio kwa haraka jinsi unavyokata video yako. Hivyo ndio jinsi ya kukata video, na nimekuonyesha jinsi ya kukata na kwa undo. Kwa undo nimekuonyesha shortcut yangu, lakini kawaida kama nisingekuwa shortcut, kwa kawaida ngoja nikuonyeshe. Kija hapa kwenye keyboard, kama unatumia nani yako, njoo kwenye preference hapa Premiere Pro, bonyeza afu nenda preference. Au kama unatumia Mac na unatumia Windows, nenda kwenye setting tu za Premiere Pro, utaona keyboard shortcuts. Au unaweza kubonyeza control alt na K. Kama unatumia Windows, control alt na K utapata keyboard shortcuts. Kama unatumia Mac ni control option na K. Unaona, control option na K inakuletea keyboard shortcut. Hizi tutaongelea baadaye vizuri kwa undani zaidi, lakini unaona nimeweka hapa G, nimeweka undo, F nimeweka nini? Redo. Lakini kwa mtu ambaye hii ni shortcut yangu mimi ambayo naipenda. Ya kawaida ni hii hapa. Ukiweka kawaida control kwa undo ni unashika command na nili. Unaona kidogo nikisearch hapa uone. Kwa undo ni command na Z, au kwa Kiswahili kwenye Mac, kwenye Windows ni control na Z. Alafu ku redo ni control shift na Z. Unaona zilivyo nyingi inakuwa ngumu kidogo. Kwa wewe ambaye bado hujabadilisha setting, ukitaka ku undo na ku redo ni command na ni control na Z au control shift na Z ku redo. Ku undo ni control na Z, ku redo ni control shift na Z. Kwa hiyo nitakuonyesha baadaye jinsi ya kutengeneza keyboard shortcuts zako kama hizo kwangu, ambayo itakusaidia sana. Yaani ni nzuri, sikudanganyi, ni nzuri sana. Kwa hiyo mpaka hapo kwa leo tuishie hapo. Sitaki video ndefu sana, tuishie hapo kwa leo. Tutaendelea kwenye video inayofuata jinsi gani ya kuweka sauti, jinsi gani ya kuanza kuweka rangi, jinsi gani ya kuleta video clips zingine tukaongeza, na tutatengeneza pia shortcut ya Premiere Pro, shortcut yetu ambayo tutatumia mara kwa mara. Asante sana.